Naam, na ripoti za simanzi ambazo tunaamkia asubuhi ya leo ni kwamba Mukami Kimathi ambaye ni mke wa the late Maumau fighter Dedan Kimathi ameweza kuaga dunia. Ikumbuke kwamba ameweza kuaga dunia siku ya leo, na hizi ndizo ripoti ambazo zimefikia meza yetu ya Vic Dimples. Na tunajua kwamba Mukami Kimathi yupo na umri mkubwa zaidi, kwa hivyo kuaga kwake kunaweza kuwa kunachangiwa na umri wake. Na bila shaka sisi kama Vic Dimples tunatuma risala za rambirambi kwa familia ya Mukami Kimathi, na tunasema kwamba roho ya Mukami Kimathi ikarest in eternal peace.